anasema wakati wana wa Israeli walienda wakakosana na Mungu na kukawa hakuna nabii ambaye anayehubiri, hakuna torati, hakuna chochote, walianza kupata mateso. Na wakati nabii alitumwa, usoma Biblia inasema kwamba ilienda mpaka mwisho wake akakubali kujenga madhabahu na wakatoa sadaka ng'ombe nyingi sana. Haleluya. Na hapo chini inasema wakasema muweke maagano na huyu Mungu, na yeyote atakayekataa kumfuata huyu Mungu afanye nini? Eh? Auliwe. Halo? Sasa saa hii kuna challenge kubwa sana. Watu wanavunja madhabahu lakini hawataki kumfuata Mungu. Unanielewa sasa? Na hiyo saa hii ndio hiyo challenge iko sasa. Umetoka kwa waganga, umetoka kwa wachawi wako, vitu uko nazo, umekuja ukadanganyika, vimekutesa. Haina ndani bado amro. Mimi na baba yangu manya vitu, nisho kwa baba yangu redio kichoka. Nisho kwa baba yangu redio kesuki. Nipangeni bado amro. Haina kubali. Nakubali. Lakini uchanja ile wanatumia, lakini kubali imani ya kwamba anafunya vilango. Lakini kama ndio chumandazi, yeye ndio utachoka Mtanzania. Parishwa mafara. Parishwa sana. Sasa nyinyi pale mnaumia, mmeumia. Sasa wale watoto watabaki kwa digital. Wanasema vitu zimechoka. Lakini baada ya siku chache zimeletwa. Kama mama alikuwa anapikanga uji, anaanza kupika uji. Ile mama mwaki, hai mseke kotia. Ndio kuna mke. Sasa